Habari na karibu katika kozi hii ya mobile application development. Na katika hii kozi tutakuwa tukijifunza kuhusiana na Android Studio ambayo ndio tool tutakayokuwa tukitumia kutengeneza mobile applications. Lakini pia vile vile ndani ya hiyo tool tutatumia language aina ya Java. Naona unaweza kutengeneza kwa kutumia Flutter kwa maana ya adult language au kwa kutumia Kotlin language, lakini sisi tutajifunza kwa kutumia Java, unaona. Na kwa sababu hiyo kwamba tutatumia Java, hatuna budi basi kupita katika simple introduction inayohusiana na Java ili uweze kufahamu syntax ya Java, yani namna ya uandishi wa hii Java language. Na ili tuweze kufanya hivyo basi tunatakiwa tuwe na tool simple tu ambayo yenyewe itatusaidia kujifunza hiyo Java. Na tool hiyo inaitwa Intellij Idea. Na Intellij Idea yenyewe ina version mbili. Kuna version ya kwanza ambayo yenyewe ni paid, ni ya kulipia, na version ya pili ni community, hiyo ni free. Kwa sisi tutadownload ile ambayo ni free kwa sababu tunataka kujifunza tu ile Java syntax. Kwa hiyo ili tuweze kufanya hivyo basi nitaingia google.com, alafu nikishafungua google.com nitaandika Intel ambayo ina double L kwa maana ya Intellij ina double L J ambayo ni hii hapa. Naweza nika click hata hii Intellij download. Alafu hii website ya kwanza ambayo inasema jetbrains.com nitai click hii. Na baada ya hapa hii website tayari imegundua kwamba kompyuta yangu mimi ni MacBook, kwa hiyo imekuja kwenye Mac OS hapa. Lakini wewe kama kompyuta yako ni Windows, I believe, na ninaamini kabisa itakuwa katika hii section ya kwanza hapa. Kwa hiyo hauta download hii ultimate unless unataka kulipia, you are welcome. Lakini kama unataka tu kutest, then unaweza kuchukua hii ambayo ni free kwa ajili ya Java na Kotlin development. Kwa utamia download hapa, itakapoanza kudownload ni simple tu, wala usiogope. Uta install kama unavyo install software zingine kama kina VLC. Na uta next tu mpaka mwisho. Baada ya hapo utakuwa umekwisha kuinstall environment ambayo itatuwezesha na itakuwezesha pia kuandika Java code na kuzicompile ili uweze kupata output. Kwa hiyo ili ujue kwamba ume install Intellij Idea, ukifungua, ukisearch sasa kwa mfano kwa wale wenye Windows, ina maana utaenda kwenye start, ile Windows icon, utaandika Intellij, utaiona ina icon kama hii hapa. Na kwa yule mwenye Mac akitype command space ataweza pia kuandika Intellij na itakuja kama hivi. Na ukifungua obviously itakuja namna hii hapa, na kwa sababu umeinstall kwa mara ya kwanza itakuwa haina project yoyote ile kama hizi sample projects hapa. Na ukifikia hatua hii hapa ujue umefanikiwa kuinstall Intellij Idea.